Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine, ni asubuhi njema kabisa, ningependa kukaribisha katika channel yetu ni Kenya Media TV. Na ili kuandamana nawe, ningependa kukuomba uweze kufinya alama kengele ili kwa kwanza tunapoleta habari zetu. Habari zinazotufikia hivi sasa asubuhi ni kwamba aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga ameweza kusema yeye hatahudhuria kongamano la leo ambalo litakuwa likifanyika pale Kasarani. Amesema kwamba hakukuwa na uhaki wowote katika uchaguzi uliofanyika na kusema kwamba mahakama kuu ilitumika ili kumtumikia William Ruto. Akasema kwamba aliongezea kwamba yeye yupo nje ya nchi na hivyo sasa hataweza kuhudhuria, na akasema kwamba pindi tu atakaporudi yeye ataweza kupigania haki yake. Je, ataweza kupigania aje haki yake na bado atakuwa nje ya serikali? Mpenzi mtazamaji, ili kupata haya na mengineyo mengi, ningependa kukuomba uweze kufinya alama kengele ili tuweze kuandamana. Kumbuka, hii ni Kenya Media TV.